Utatueleza nini ikiwa mama yake Lionel Messi ameshafunga uzazi? Utatuambia nini ikiwa Cristiano Ronaldo mama yake hafikirii kama anaweza kupata mtoto mwingine? Hapa tunakuletea mtoto asiyekuwa wa kizazi cha soka ndani ya wanasoka, akiwatesa vilivyo barani Ulaya, hasa kutokea kwenye klabu ya Borussia Dortmund na timu ya taifa ya Norway. Hapa namzungumzia kijana mdogo ambaye alizaliwa Julai 21 mwaka 2000. Ni mshambuliaji wa Norway. Kizazi cha Norway kimebarikiwa washambuliaji wengi. Utakumbuka klabu ya Chelsea wakati ule mwanzoni mwa miaka ya 90 na mpaka kufikia miaka 2000 iling'aa sana na bwana mmoja akiitwa Tore Andefro. Inaonyesha damu ya Norway ndani ya Premier League ilivyokuwa ikifanya kazi. Upande wa pili walikuwa na Babyface the Assassin, kwa maana kwamba OGS ama Ole Gunnar Solskjaer, ambaye ni kocha hivi sasa wa Manchester United, alikuwa akitikisa vilivyo kwenye nyanja nzima kutupia mabao. Ukimwangalia kwa muonekano wake, akiwa na brown hair kichwani, futi 6 na inchi 4 na kilo zaidi ya 87, miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi wanachipukia vizuri sana kwa Bundesliga. Alianza maisha yake ya soka huko kwao Norway, ambapo pamoja na kuvutia kasi makocha mbalimbali na timu mbalimbali, Braut Haaland aliweza kuonekana miongoni mwa washambuliaji asingeweza kuwa pengine Ludvig van Nistelrooy, lakini angeweza kuikaribia ile shape ya kishambuliaji Ronaldo, Nazario de Lima. Uwezo wake wa kutumia kasi, anatumia gula kushoto, uwezo wa kuyumba na defender na kushield mpira moja kwa moja, huku akisoma hukumu kali na kutoa adhabu stahiki kwa magolikipa kama raia wa Costa Rica, golikipa wa PSG, ambapo aliona moto baada ya kuonana na huyu mwamba. Aliscore mara mbili siku hiyo na akaweka ile shangili yake kama mtu aliye kwenye meditation. Sema wachezaji ambao bora sana. Ukiangalia katika timu yake ya taifa, akiwa anacheza World Cup 2019 msimu wa mwaka jana pale, Braut Erling Haaland alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioshika vichwa vya habari baada ya kubeba ufungaji bora. Ndani ya mechi dhidi ya Honduras aliweza kufunga mabao 9 peke yake, rekodi ya dunia ambayo haijawahi kutokea na ikawekwa kwenye vitabu vya Guinness. Lakini ukiangalia kitakwimu na kidata, mnamo kwenye nchi ya Norway alicheza mechi 16 za Division 1 akiwa na klabu ya Einstein na Elsten, tena akafunga kama mabao kwa in total kama mabao 12. Alifunga mabao 14 in total. Lakini baadaye Austrian club ya Bundesliga ya Austria ambayo ilikiitwa RB Salzburg ilimuona jicho na moja kwa moja ikaamua kununua huduma yake, ambapo bwana huyu alikwenda akaichezea michezo miwili na kuskoba bao mbili msimu wa kwanza, kabla msimu wa pili kucheza game 14 na kuskoba bao 16 akiwa kaipatia jumla ya karibu mabao 17 kwenye mechi 16. Katika hali yake ya kuscore huku vile vile aliendelea, ambapo kwenye Bundesliga kwa msimu huu tu tangu pale mwezi Januari ameweza kufunga mabao 9. Alikuwa na option ya kutua Manchester United, kutimiza ndoto za kila mwana Norwe ya kuchezea Manchester United, ambapo angekuwa kafata nyayo za Ole Gunnar Solskjaer, lakini alichagua klabu ya Borussia Dortmund kwa ajili ya ficha yake. Kiasi chake walichomtolea Borussia Dortmund kumsajili ni kiasi cha euro milioni 30, ambako ni kama milioni 25, ambapo ni zaidi ya bilioni karibu 60 za huku kwetu. Kimsingi Braut Haaland ni miongoni mwa kizazi kijacho cha soka, akiwa sambamba na watu kama kina Kylian Mbappe. Uwezo wake wa kufunga unazidi kuziumiza ngome mbalimbali akili, kwa maana kwamba namna ya kutafuta mchezaji husika anaweza akawa na instinct zipi. Ukishakuwa na futi 6 na inchi 4, na maana wewe ni mshambuliaji wa asili, japokuwa hana kasi ya kutosha na guu lake la kushoto, kwa maana kwamba sio winga haswa, lakini ana tambo kubwa kukimbilia kwenye ndani ya box, ambapo kimsingi ukizubaa jamaa na kuliza hata kwenye goli zile finishing cracking finish wanaita wenyewe. Anaweza kumalizia mpira kalala, anaweza kumalizia mpira kwa kutani, anaweza kumalizia mpira kwa kusogea nao mbele moja kwa moja, na vile vile ni mtaalamu wa kupiga zile link up pass. Ni miongoni mwa wachezaji ambao hata ubinafsi hana. Ukimwangalia ana enjoy maisha yake ya soka, na ni nadra sana kumuona ubwana akasirika. Hata siku ile PSG ambapo walirudisha idadi ya magoli waliofunga kwenye leg ya kwanza UEFA Champions League hatua ya 16 bora, hakukasirika pale akina Neymar walipoiga celebration yake, japokuwa wengine walikuwa na mihemko ikawatokea hivyo. Ni kijana wa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Norway na klabu ya huko kwao, bwana Braut Haaland, ambaye kimsingi ndio baba yake mzazi. Huyu ni Erling Haaland, ambaye ni jina kubwa katika soka. Potential alizonazo ni paka kufikia hivi sasa kwenye UEFA Champions League, kacheza game 9 tu na kaisha score zaidi ya bao 8. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakupatia ladha ya soka ya kweli na matokeo kwa wakati mmoja, tofauti na wachezaji wengine ambao wanaweza kupatia ladha ya soka bila matokeo, na maana ana uwezo wa kuonyesha uwezo katika kutumia mabega nguvu, na ukimwangalia alivyojaa
Bryant huwezi kuamini kama ana miaka 20 au ana miaka 19 by now, lakini shughuli yake ndio itakayokueleza kuwa mchezaji aliyepo hivi sasa mpira unachezwa na vijana kuliko watu ambao wamesogeza umri kidogo. Blount Haaland huyo ukimwangalia vile vile unaweza kusema hata silaha nyingine alionayo ni ile hali ya kutumia mguu ambao sio wake, kwa maana mguu wa kulia japokuwa hautumii mara nyingi, mguu wa kulia anautumia yeye japokuwa ni mtu wa kushoto, pale adhabu inapotakiwa isome kwa dharura, kwa maana kwamba mpira umekuja upande wako wa kulia wakati unatumia mguu wa kushoto na huna nafasi ya kujiandaa, moja kwa moja bwana mkubwa anafanya hiyo shughuli. Okay, ukimwangalia vile vile Blount Haaland amefuata nyayo za Magritte kama hao hapo hivi. Ina maana kama anaweza akajenerate kiwango chake hivi sasa, kila timu duniani inalilia sahihi yake. Real Madrid watakwambia tunamhitaji mchezaji huyo. Bayern Munich wao wanasema mchezaji wa Borussia Dortmund akicheza vizuri si tunafaa kushangilia zaidi, kwa sababu tunakumbuka Robert Lewandowski namna anavyotua pale na wachezaji wengine wa Dortmund ambao wametua kwenye klabu ya Bayern Munich. Wakati huo huo timu kama PSG wanafikiria kabisa kwamba ukiwa na Kylian Mbappe mwenye pungufu ya miaka 25, Blount Haaland mwenye pungufu ya miaka 20, unaweza kutengeneza timu ambayo inasisimua sana ndani ya bara la Ulaya. Kwenye klabu ya Manchester United wanasubiria kwa maana kwamba aimprove kwenye ligi kubwa, miongoni mwa ligi kubwa za Ulaya, Bundesliga, alafu moja kwa moja baadaye wa place order yao na wao waone wanasikilizwa katika mlango gani. Wakati Chelsea wao wanajizuga tu, lakini bwana mkubwa shughuli yake inaonekana na karibu kila kideo. Watu kama Arsenal wanaweza kuambia tuna shida naye, lakini sio kweli, kwa sababu mchezaji husika anaweza akawa ana gharama au anagharimika kumlipia fedha nyingi kuliko ambavyo wao uwezo wao kutoa fedha ulivyo. Huyo ni bwana Erling Blount Haaland, ama ukipenda mfungaji bora wa World Cup ya vijana ya msimu wa 2019, ambapo alifunga ndani ya miongoni mwa game zake dhidi ya Honduras mabao 9.